Ni saba kabla kufika mbili kamili kupitia mita bendi ya 107.4 ukiwa maeneo ya Taita Taveta, basi Radio Maisha tuko mbele pamoja. Na kwa maana hiyo asubuhi ya leo tuko na mstahiki governor kutoka katika kaunti ile ya Taita Taveta, Mheshimiwa Mwadime yupo ndani ya studio. Tunarudi kwake aweze kujibu angalau maswali mawili matatu kabla tuvuke upande wa pili. Lakini mimi pia nakukumbusha kabisa kwamba ndani ya mchezo wa Lucky Box pia ipo hapa kwa ajili yako. Endelea kushiriki ndani ya Lucky Box ambapo kwamba unahitajika tu kubonyeza *889#. Remember kwamba lazima uko na umri wa miaka 18 na zaidi kabla hujazama ndani ya Lucky Box this morning. Bila shaka tunakuuliza swali, hivi sasa hivi ukapata 20,000 mambo mangapi ambayo utaweza kusort? Ama upate 45,000 ama 70,000 ama 100,000? Kuna mambo mengi ambayo bila shaka utaweza kujipanga panga namna hii namna ile nyingine. Labda uko na madeni ambayo yanakusakama pale, labda uko na rent ambayo umechelewa nayo. Leo jua tarehe 17 tayari. Unahitaji labda kufanya shopping 1 2 3 hapa na pale, unahitaji kulipa karo, second term ndio hii inaelekea kuisha. Sasa wewe vipi? Shiriki sasa kwa kubonyeza *889#. Una dial *889#. Baada ya kudial hiyo *889#, maboksi yako pale 6 1 2 3 4 5 6. Haya maboksi 6 kwa raha zako unaamua ni boksi gani ambalo unakwenda nalo. Unaweza kaamua mimi nataka kwenda na box number 1. You never know. Labda utapata ndani 17k, you know. Ama ukaamua box number 2, labda utapata 800. Ama ukaamua box number 3, labda utapata 100,000. Kuna box number 4, number 5, number 6. Kwa raha zako unachagua box ambalo unataka kwenda nalo. Alafu baada ya pale kuna ile pop up inakuja. Weka pin yako ya M-Pesa, weka okay. You're using as low as 20 bob kwa kila bid ambao unaweka pale. And you stand a chance kuweza kujipatia hadi shilingi 300,000. Kumbuka ni *889#. Bila shaka tukimaliza mahojiano tutakuwa tafuta washinde kupitia nambari ya simu. Kwa hivyo endelea kushiriki kwa kudial *889#. Of course kumbuka kwamba lazima umehitimisha umri wa miaka 18 na zaidi kabla hujazama ndani ya Lucky Box, na usahau kabisa kwamba hii hapa imeidhinishwa na KFCB, nambari ya usajili kwa 0071101. Bila shaka tuko na mheshimiwa mstahiki Gavana Mwadime ambaye ni governor wa kaunti ya Taita Taveta. Mheshimiwa Gavana, kabla hajaenda kwenye mapumziko tulikuwa tunazungumzia swala nzima la maji, na mwingine anasema kwamba good morning kumura sakali na governor. Mimi naitwa Chris. Gavana Mwadime ni gavana wangu, na anasema hivi maji ya Mzima Springs yamekatika, Marungu na Kasiagao hakuna maji. Mheshimiwa Gavana, hili swala la maji inaonekana kwamba ni swala sugu, lakini fahamu ya kwamba sisi ndio tumejaribu kupeleka hizo pipe kidogo huko ndani. Jua ya kwamba maji, kuna hili National Water Agency inaitwa Coast Water. Mapipe yote, mabomba yote, hata naambia wananchi kama kutakuwa na referendum ya kubadilisha katiba, waondoe haya agency ya national government. Coast Water wao pipe ikipasika ndani ya Mzima kokote, Tavevo ile local water agency ya county hairuhusiwi kutengeneza haya mapipe. Hata watu wengi saa nyingine wanaochanyoka hapa alafu wanaandaua mtoto wao wakisema wanalaumu governor. Hata bei ya maji Tavevo hupatiwa na Coast Water, na ile bill ya Coast Water inatoka kwa National Assembly, ile finance bill. Hata kama watu wanataka kubadilisha ile bei ya maji, waelezee mbunge andike amendments. Wakilaumu county, nakwambia ni kama hawaelewi. Yani nyoka iko hapa, wanamwacha wanakujabua mtoto. Kama haya maji yako kule hapo sehemu za Marungu, sikudanganya sisi kama Tavevo local water tumejaribu, lakini mabomba ya ile ya kutoka Mzima kwenda Mombasa ama kuingia hapo yanatengenezwa na Tavevo. Tena ujue huwa tunalipa Coast Water 8 million every month in advance. Tunawalipa tena baada wanasema watu. In fact hata nasifu sana Tavevo. Manake ndio kampuni, ukiangalia makampuni mengine tayari yashaanza kwenda na receiver, lakini Tavevo bado inaendelea na tena inafanya kazi. Lakini mheshimiwa, kwa wananchi sijui kwa sababu gani hili kitu unajua saa nyingine ukiwa mahali wananchi huthamini watu wengine wanje zaidi kuliko wao wenyewe. Okay. Mheshimiwa, lakini almost 15 years tangu gatuzi, na hili swali nitakuuliza wewe lakini vile vile watangulizi wako, kwa sababu unapozungumza na wengi wa magavana wanazungumzia changamoto ambazo zilikuwepo hata kabla ya ugatuzi. Afya na masuala ya msingi, bila shaka afya, maji, chakula ni vitu vya msingi kabisa vya wakazi ama wale wapiga kura katika maeneo ambayo mnatoka. Is it not disturbing that 15 years down the line, or is it there about 14 years down the line tangu ugatuzi, inaonekana kwamba changamoto ambazo zilikuwa zinakumba kaunti zetu kabla ya ugatuzi bado ziko pale pale? Ndio maana nakuelezea, hata wewe mwenyewe vile unavyouliza hilo swala, ndio Wakenya basi huenda hivyo bila kuchanganua moja kwa moja, hii ilikuwa vipi, mnajumlisha kwa ujumla. Sasa mwingine kama ni mzuri sana pia mnamchanganya na hiyo mba. Sasa mimi nakwambia tangu niingie, si ni miaka 4 sasa
tangu nikuwe gavana. Uliza ni mambo gani yameendelea. Hivi sasa tunavyoongea, the first visibility study ya kaunti nzima ya maji, kuna Mfaransa who is intervetor, ameenda Kasigau, ameenda the entire title is coming with a bankable visibility study. Hivi nikikuonesha hapa mabarua, tayari kuna big companies, hata even NGOs, they have shown interest ya kusupply ya maji kila mahali. Okay. Licha apart from that, I personal, si nimekuambia nikianza kufungua ile mradi ya maji ndogo ndogo, ile tumefanya na pesa ya akaunti ya wananchi ile inatoka tu. Nikisema nazifungua kuanzia saa hii, sitamaliza mpaka tufanye elections August. Vile vile ninavyoongea tena, nina non-governmental organ, tumepartner. Kama ukienda pale sehemu za Sagala, kuna kitu inaitwa e-water. It has never happened in Kenya. The first one, e-water, kama vile unalipaga token kwa stima, it's happening in Taita Taveta, na hilo shirika liko na pesa ya kutosha, litazunguka kila mahali, but they need subra. You know, ukishaingia haya maswali zikuja kwa siku moja, hata wewe mrembo unamtongozaga kwa siku moja ndio mpate. You have to take your time. Hata mzuri lazima kusumbua afanye nini? Sasa ndio mwaka wa 4. Na sasa hii tayari yale mambo nimeachieve ni mingi. Mheshimiwa Governor, muda tu nipatio nimalize. Mheshimiwa Governor, in much as kwamba unasema mambo yote mazuri, you need to make your people know kwamba this is what I'm doing. Mimi am a person, I'm not a peer man. Mimi I believe fanya jambo mwananchi alione nzuri, yeye mwenyewe aanze kuliongelea, limemsaidia hapo. Lakini mambo wajua siku hizi mtandao iko na uzuri na ubaya. Kama kwa mfano siku moja mimi nilipokuwa kitambo nilikuwa nafanya kazi na Kenya Commercial Bank. Mimi am a jack of many trade. I've been a teacher, I've been a banker, I'm a miner. I remember nikiwa pale Mombasa siku moja pale High Court, tumeenda kula lunch na rafiki yangu na tulikuwa tunakula githeri. Na simu ndo zimetoka. Tunamuona akipigia mrembo wake akimwambia I'm intercontinental hotel, we are taking Gavana Mshezi, na mtu anakula githeri hapo. So I believe by seeing. Mheshimiwa Gavana, 2 imefika, tumpishe msomaji wetu habari tuendelee. Jamaa kwa